Baada ya barabara ya kwanza yenye lami kuasisiwa rasmi mjini Wajir wikendi iliyopita, sasa wakazi wa mji huo wameapa kuhakikisha barabara hiyo haswa eneo la mjini haichafuliwi kwa vyovyote. Sasa wamiliki wote wa punda wametakiwa kutembea na karatasi au aina nyingine ya mifuko ili kukusanya kinyesi cha punda wanapokuwa katika harakati zao mjini. Agizo hilo la wasimamizi wa mji limepokelewa vyema na wakazi wa Wajir. We want all donkey cart operators to also manage their donkeys very well, to use the road properly, to observe the traffic rules. We also want them to observe, cleanliness, and all the feces from their donkeys should also be trapped somewhere in a bag or something. And when they leave town, then they can go and dispose it in the designated areas. Kwingineko, shughuli za uchukuzi zilitatizwa kwa muda mjini Embu kufuatia makabiliano ya wahudumu wa bodaboda na polisi. Wakazi hawa wanadai ghadhabu zao zinatokana na wanachodai ni polisi kumpokonya mmoja wao shilingi 1200 alipodinda kumpa hongo. We are very bitter. Na kama kuna shida yote ambayo itatokea ni kwa sababu askari hataki kurudisha hizo pesa, ni lazima arudishe. OCPD wa Embu Magharibi Francis Sang amewataka wahudumu hawa wa bodaboda kukoma kuchukua sheria mikononi mwao kila mara wanapotaka kuwasilisha malalamishi. Niliongea na hawa na nikawaeleza kwamba wakati yoyote wakiwa na malalamiko inafaa wanakuja kwa ofisi yetu watueleze, alafu tunafanya uchunguzi na waache kufunga barabara. Hii ni highway ambayo inatumika na watu wengi. Town kuna watu wengi sana ambao wanafanya biashara. Na katika mji wa Meru, foleni ndefu za wahudumu wa bodaboda zilishuhudiwa walipojumuika kwenye misafara kuelekea katika mazishi ya mmoja wao. Wahudumu hawa wa bodaboda wamelalamikia kudorora kwa usalama mjini Meru, wakiitaka serikali kuwasaka na kuwachukulia hatua waliomuua mwenzao mwenda zake Dennis Muguna ambaye walimzika hii leo.